amesema anatambua jukumu la Ufaransa ambalo linajumuisha kuunga mkono utawala wa zamani wa kidhalimu nchini Rwanda na kupuuza maonyo ya kuwepo kwa mauaji makubwa ambapo takriban watusi 800,000 waliuawa. Les tueurs qui hantaient les marais, les collines. Wauaji ambao walikuwa wakifanya msako kila sehemu kwenye mabweni, milimani, makanisani, hawakuwa na uso wa Ufaransa. Haikuwa inawasaidia. Damu ambayo imemwagika haikudharau silaha zao wala mikono ya wanajeshi wake ambao waliona kwa macho yao mambo ambayo hayasemeki. Lakini Ufaransa ina jukumu la kihistoria na kisiasa nchini Rwanda. Ilikuwa na wajibu wa kuiangalia kihistoria na kutambua maadhila ambayo wamekumbana nayo watu wa Rwanda kwa kupendelea kukaa kimya na kuzuia ukweli kwa muda mrefu sana. Et de reconnaître la part de souffrance qu'elle a infligée au peuple rwandais en faisant trop longtemps prévaloir le silence. Hotuba yake ambayo ilitarajiwa kwa kiasi kikubwa haikuwa na msamaha rasmi, lakini alielezea mengi kuliko viongozi wenzake waliomtangulia na kusema ni wale tu ambao walinusurika vitisho hivyo pengine wanaweza kusamehe na kutupa sisi zawadi ya msamaha. En me tenant avec humilité et respect à vos côtés. Kusimama pembeni yako kwa unyenyekevu na heshima hivi leo natambua majukumu yetu. Rais wa Rwanda Paul Kagame amepongeza hotuba ya mwenzake wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa kutambua jukumu la Ufaransa na kuhusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. The president has just made an important statement. Rais ametoa taarifa muhimu katika kumbukumbu ya mauaji ya kimbari Kigali. Hii ni hotuba nzito yenye maana kubwa kwa kile ambacho kinafanyika hivi sasa na ambayo inasikika mbali zaidi ya Rwanda. Maneno yake yalikuwa yenye thamani kubwa sana kuliko kuomba msamaha. Meaning for what is taking place now and which will resonate well beyond Rwanda. Macron aliwasili mjini Kigali mapema hivi leo Alhamisi na kukutana na Rais Paul Kagame katika makazi ya raisi. Macron baadaye alitembelea kumbukumbu ya mauaji mabaya sana ya mwaka 1994 ambapo Wahutu wenye msimamo mkali waliwaua Watusi walio wachache na Wahutu wenye msimamo wa kadri ambao walikuwa wakiwalinda. Ziara ya Macron inahusisha juhudi kadhaa za Ufaransa tangu kuchaguliwa kwake mwaka 2017 na kurejesha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Khadija Riyami, VOA, Washington.